makinika na kujogea pamoja katika altari ya Bwana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ikiwa leo tunasherekea mtakatifu Barnaba mtume, na leo tunazonia tofauti. Tunajiunga na Anne Maria kutoka jumuiya mtakatifu Monica Ruiru kumwombea Sia Kafura ambaye ni marehemu, ili Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa mwanga wa milele. Vile vile namshukuru Mungu kwa ajili ya Maria Nyambura Kinuthia aliyejifungua salama salimini. Mungu abariki familia yake, hasa Mary Wajiko Dionisia kwa nia yake ya kibinafsi. Vile vile tunajiunga na Paris Mugure ambaye ametoka Dhika kumshukuru Mungu nikio aliyopokea katika miezi mitatu. Mungu aibariki familia yake yote. Yake kipekee proud to be Catholic Facebook na Novena Group na zingine zote. Mimi huwa najiita, nitaitika ukiniita mwalimu katika Facebook. Mliniambia niweze kuombea, na vile vile tukiombea padre ambaye ameniongoza katika uimbaji, ambaye kesho anasherekea miaka 43 kutoka awe padre. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kipaji chake na wale ambao walipata upadrisho pamoja, na vile vile tukiomba Mungu azidi kumpumzisha ambaye alikuwa classmate wa Father Kiongo, na wale ambao pia akina Father Vincent na wengine Kiaduma ambao waliaga. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya yote, na tulete nia zetu zote tuweze kuweka familia zetu zote tukimsherekea shujaa huyu ambaye ni hodari Barnaba. Aliishi katika karne ya kwanza na kafia dini kwa sababu ya Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Wewe ulikuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Tuombe. Mungu, uliamuru mtakatifu Barnaba aliyekuwa amejaa Roho Mtakatifu na imani ategwe kwa kazi na kuwaongoza mataifa, iwezeshe injili ya Kristo aliyoihubiri kwa bidii itangazwe kwa uaminifu, kwa maneno na kwa matendo. Tunaomba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwanao anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Watu wengi waliamini wakamwelekea Bwana. Habari hizo za watu hao zikafikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasii wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli,
hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi walihitwa wa Kristo kwanza hapo Antiokia. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu. Nao ni Barnaba na Simioni aitwaye Nigeri na Lukio Mkireni na Maneni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herodi na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa. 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 Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umetenda wokovu. Bwana ameufunua wokovu, wokovu wake machoni pa mataifa. Bwana amefunua wokovu wake machoni pa mataifa, amedhihirisha haki yake, amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Bwana ameufunua wokovu, wokovu wake machoni pa mataifa. Misho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote. Inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Bwana ameufunua wokovu, wokovu wake machoni pa mataifa. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu, shangilieni mbele za mfalme Bwana. Bwana ameufunua wokovu machoni pa mataifa. Alleluia, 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 alleluia.
kusifu tunakukiri kuwa Bwana. Jami tukufu ya mitume inakusifu. Hallelujah, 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 hallelujah. Awe nani, awe pia nawe. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini, mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Fufue wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure. Toheni bure, msichukie dhahabu wala fedha, wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo. Maana mtenda kazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni na nani humo aliye mtu mwaminifu. Mkae kwake hata mtakapotoka. Nani mkigia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile kistahili amani yenu na ifikile. La, kwa baistahili amani yenu na iwarudie. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapenzi katika Kristo, leo hii tunamsherekea mtakatifu Barnaba mtume, ambaye ni kwa sababu tu ya kuwa na kazi jema ndio maana akapandishwa cheo na kuitwa mtume. Kwa sababu wengi wanauliza, je, alikuwa kati ya wale 12 waliochaguliwa na Yesu Kristo? La, lakini vyenye tu mnaona leo tunamheshimu huyu mtakatifu Barnaba ni kwa sababu Mungu huwa ndiye anayewachagua wafanye kazi wake. Haijalishi mtu ametoka wapi, haijalishi unakaa aje, haijalishi kimo chako ama cheo chako, lakini akiamua leo atakubariki na kukuinua, huwa anakuinua. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwa sababu alimchagua Barnaba. Na kwa ukweli huyu Barnaba hakuwa anaitwa Barnaba mwanzoni. Jina lake lilikuwa Joseph ama Joseph wa Cyprus. Lakini alipoongoka tu baada ya Pentekoste, alitagamana wana watu kadhaa. Kwanza kabisa Paulo, ambaye zamani alikuwa anaitwa Saulo. Lakini alipopatana na yeye,
tujue vizuri sana Paul hakuwa mtu ambaye alikuwa na historia nzuri katika maisha. Na vile vile sasa alipoendelea sasa baada ya kuongoka kwake Paulo, watu hawako wanajua huyu ni mnyang'ai, huyu ni mwenye alikuwa natuua ama ni nani. La, kwa sababu ya Barnaba aliyemshika mkono na kumpeleka kule na kusema huyu si mnyang'anyi, huyu si muuaji, huyu amechaguliwa na Kristo, tafadhali msikieni yeye. Ndio maana sasa baada ya kuongoka kwake Barnaba aka jina likakuwa lingine, badala ya Joseph akaitwa Barnaba. Si mara ya kwanza katika injili zetu kusikia watu ambao wana majina kama haya. Mwingine ni Bartimeus, lakini huyu ni Barnaba. Jina lake ni kusema mtoto wa mfariji, the son of a consoler, ama the son of an encourager. Kwa hivyo huyu alipatana na hili jina na Mungu akamuinua katika wokovu wake kwa sababu ya kutagamana na Paulo na pia kulianzisha lile kanisa la Antiokia ambalo tumesikia katika somo la leo kutoka Matendo ya Mitume. Ukitaka kusikiliza vizuri ama kujua vizuri kuhusu Barnaba, nenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mpaka 15. Hapo utasikia tu mambo ya Barnaba na Sauli ambaye sasa baadaye alikuwa Paulo, na baadaye utasikia hata kanisa la Yerusalemu vyenye tu huyu jamaa alifanya Paulo ajulikane kwa sababu ya umaarufu wake. Je, ni mara ngapi katika maisha yetu tunapatana na wafariji kama Barnaba? Kwa sababu kiini cha somo la kwanza leo ni eti naye alikuwa mtu mwema amejaa Roho Mtakatifu na imani. Ni juzi tu tumesherekea sikukuu ya Pentekoste. Ni wangapi wetu kutoka hiyo sikukuu watu wameona tumechange? Sasa si watu tena. Yaani tuko watu kama vinyo, vijana wa siku hizi wamesema tumechukua form ingine. Tuko na rada ingine vinyo, vijana wa siku hizi wanasema. Yani tunaendelea kivigine kwa sababu tushapata Roho Mtakatifu na vipaji vyake. Ama tulisema tu uje Roho Mtakatifu ikaishia. Kwanza stanza ya kwanza huwa inafurahisha sana, huwa tunasema uje Roho wa maskini na shida, mbona hatusemi matajiri na wengine? Lakini kwa sababu sisi wote ni matajiri, kila mtu ni tajiri akipata Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya kupata Roho Mtakatifu sisi ni maskini. Na ndio maana baada ya Barnaba kupata huyu Roho Mtakatifu alitenda haya na hakubagua. Ni wangapi wetu tumeleta Wakristo wengi katika kanisa bila kuangalia kama tunaonwa na kamera, badala kuona kama sijui tutalipwa ama tutapewa pesa? Ni wangapi wetu tunaweza jitolea kama Barnaba? Na ukisoma sura ya 16 ya Matendo ya Mitume utaendelea kuona baada ya Paulo naye kuinuliwa na Barnaba alimuacha kwa sababu ya kazini yake John Mark. Lakini alipomuacha yeye Barnaba hakuacha mizigo yake, aliendelea tu na kazi vile vile, kwa sababu hakuna kitu hata moja kinastahili kukuzuia kuendelea na kazi ya Mungu. Ndio maana hata waimbaji siku hizi wamesema tenda wema ne dazakowe. Barnaba alitenda mema kumuinua Paulo, na sasa hata ndio maana saa hii watu wanaweza shindwa kwa sababu huyu ndiye alimshika huyu mkono. Bona sasa Paulo ako juu ya Barnaba. Barnaba alitenda wema akaenda zake. Vile vile katika maisha yetu tunastahili kutenda mema na tuende zetu. Wacha kusaidia mtu alafu unaanza kusema kama si mimi ule hage kuwa hapa, kama si mimi ule hage nawiri hivi, kama si mimi ule hage eda chuo. Nani alikuambia? Ni nguvu zake Mwenyezi Mungu alizozipata Barnaba na kumtumikia Mwenyezi Mungu bila kuangalia nyuma. Na vile vile sasa katika somo letu la injili, Yesu Kristo ametuambia si kuitwa tu. Ukiitwa na Yesu, itika, itika. Yesu naitika. Hata mimi nisipokuwa najiita, nitaitika ukiniita mwalimu. Ya, nimeitika na nikawa mwalimu ndiyo. Lakini kuna mambo kadhaa wa kadha. Yesu Kristo amesema si kuitwa tu na kukande. Hamna, ni lazima tuwasaidie wenzetu. Kwanza kabisa, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Tujue Barnaba alikuwa amezaliwa katika familia tajiri sana, lakini aliuza yote
yote kwa ajili ya Yesu Kristo. Mizigo yote akaiacha kwa sababu yake Yesu Kristo. Huwa anafurahishwa sana na Waprotestanti wanaposema nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Vile vile Barnaba labda ndivyo alisema, kwa sababu nimeachana na yote ya dunia, nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Na alifanya hivi wakati huu mgumu wa janga hili la COVID-19. Hatuulizwi tufanye mengi kama haya yenye tumeambiwa katika Injili. Huyo mtu ambaye mmekaribiana na yeye na hana chakula, mpe chakula. Huyo mtu ambaye hana mavazi wakati huu wa COVID-19, mpe shati moja. Huyo mtu ambaye umemwangalia hapo na unaboga points katika simu yako ya safari kwa mama ingine yote, hiyo boga points inaweza kuwa unga kwa huyo mtu, kwa sababu saa hii ukifanya hivyo utamlisha. Na vile vile sasa ndivyo tunaambiwa Ukristo mzuri, baada ya sisi kupewa kubatizwa tulimvaa Kristo. Na kumvaa Kristo ni kusema nini? Tukiona mtu mgonjwa tunamfariji, tukiona mtu ambaye anajaa tunampa chakula, tukiona mtu ambaye anataka kinywaji tunampa kinywaji kinachofaa. Kwa sababu saigine huwa tunafanya mambo mengine, eti tunampa mtu kileo, hamna. Tunampa maji na tunampa chai na uji, kitu ambacho kitamsaidia, kwa sababu huo ndio wito wetu. Kama Barnaba wakati huu alifanya hayo yote na baadaye akapata taji, lakini sote tuliitwa na sote tuna dosari. All of us we have weaknesses. Na hii inanikumbusha siku moja katika biguni, usiniulize nilienda lini, lakini of course kuna biguni heaven. Na wakati mmoja Petro akiwa pale, kwa sababu ni yeye ana vifungua ya kufunga na ya kufungua, alikuwa tu pale, na wakati tu alikuwa anaangalia akaona Judas ameingia kwa mlango, akakasirika sana. Akamuuliza, sasa wewe Judas unafanya nini hapa? Ulimsaliti Yesu Kristo? Ni nini hii unafanya hapa heaven, na hapa mbinguni hapa ni kwetu, sisi ndio tunajitawala, wewe unastahili kuwa kwa shetani? Judas akamwambia, ndugu yangu, tuliitwa na Yesu mimi na wewe, na sasa tukawa mitume, mimi nikafanya kosa, lakini wacha tu nikuwa mkuu. Petro akamwambia, karibia. Alipoangalia vizuri akaona Judas alikuwa amebeba kikapu, akamwambia, sasa naona sasa umebeba ile kamba ambayo ulijinyonga nayo, uje uninyonge nayo. Akamwambia, hapana, na tazama tunataka tu kumkua mkuu diede. Akamwambia, basi njoo. Walipokaribiana hata Judas akamwamkua Petro, akafungua kile kikapu na kumuonyesha Petro. Wakristo wenzangu, naweza waulizeni, mnadhani ni nini kilikuwa ndani ya ile kikapu? Wengi huwa wanasema eti kwa sababu Judas alikuwa mweka hazina, eti ni pesa ilikuwa. Si pesa. Ile jogoo ambayo iliwika baada ya Petro kumkana Yesu mara tatu, ndio Judas alikuwa amembebea Petro na kumuonyesha, sote ni mitume, lakini mimi nilimsaliti, wewe ulimkana. Kwa hivyo tunaitwa sote na udosari wetu, yani tukiwa na weaknesses zetu. Paulo aliitwa kama Sauli, akawa Paulo. Huyu Barnaba akaitwa Yosefu, lakini baada ya kuongoka akaitwa Barnaba, mtoto wa mfariji. Hata wewe nakwambia, jina lako litachange. Ile uko sahi, wewe ni maskini, utakuwa tajiri wa Mungu ukiitikia. Kwa sababu tumeona mfano mwema wa Barnaba, wa Paulo na Yesu na wengine ambao majina yao yalichejiwa yakawa mengine kwa sababu ya Kristo. Na tunaona baadaye wote Paulo na Barnaba walifia dini. Ndio maana tumevaa red, kwa sababu walimwaga damu kwa ajili ya Yesu Kristo. Nawaambieni na wanawacheni na changamoto moja. Hakuna mtu mzuri katika dunia hii, lakini sote tumeitwa na weaknesses zetu, tuweze kama Peter na Judas venye tu waliitwa na Mungu. Wote Mungu alikuwa na nia nzuri kwao. Tusije tukalaumu wenzetu tukiwaambia, wewe huna hiki, wewe huna kile. Hata baada ya kupata mafarakano, wacheni tuje pamoja na tushikane pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Mimi kwa kawaida, mimi si wa timu nyingine, mimi ni wa Man U. Lakini sisi hatuna ile kitu ya kusema that you can never walk alone kama timu nyingine, najua. Lakini huwa najua vizuri sana wakati tunaenda pamoja.
tumeshikana mikono, hatujali mtu ametoka wapi, tutaenda mbali sana. Lakini wakati mimi nimesema wacha niende peke yangu, naweza aenda kasi lakini naweza jikwa, kwa sababu nastahili mwingine katika maisha yangu. Wacheni tushikane pamoja na tuwasaidie wenzetu wakati huu wa janga la COVID-19. Na Mungu Mwenyezi baada ya kufanya haya yote kwa uaminifu atatupa taji kama Barnaba. Tumsifu Yesu Kristo. Utukuzwe ee Bwana Mungu wa mbinguni, Bwana kwa neema yako tumekupa mkate huu, tunakutolea mkate huu wa zao la nchi na kazi ya mikono ya damu iliyo kwetu, mkate wa uzima milele. Utukuzwe milele. Unto him, we are offering together unto him. Unto him shall the offering of the people be. We are offering together unto him. Sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Amina. Ee Bwana, tunakuomba ubariki dhabihu zetu tulizotoa, uzifanye ziwashe ndani yetu ule moto wa mapendo yako uliomsaidia Barnaba kupeleka mwanga wa injili kwa mataifa. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Ni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki. Kweli ni vema na haki, tukushukuru daima na popote. Ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye mchungaji wa milele uliachi kundi lako, bali walilida siku zote kwa maombezi ya mitume wako watakatifu, lipate kuongozwa na mawakili wale wale wa mwanao uliowaweka kuwa wachungaji wa kundi hilo. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe akakushukuru tena akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu akajalia wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani, Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame bila yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu, Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Mwadhama Yohani Kardinali Jue, msaidizi wake Mhasham Daudi Kamau Nganga na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu na hasa Theresia Kafura na Padre Donatus na wengine waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mme wake, Mtakatifu Francisco msimamizi wa Franciscani, Mtakatifu Barnaba tunayemsherekea leo, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba haya kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. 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 Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa ema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tugojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako, ulijalia amani na umoja kama yalivyo mpenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na iwe pia nawe. Ee mwana kondoo, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Ee mwana kondoo, uondoaye dhambi za dunia, uturumie. Ee mwana kondoo, uondoaye
dunia. Utujalie amani. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Huyu ndiye Yesu Kristu aliyemuita Barnaba na kumgeuza jina na kumuinua na kumpa ufalme wake. Huyu ndiye Yesu Kristu anayeondoa dhambi za dunia. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Sala ya kumpokea Yesu kwa tamaa. Yesu wangu, nasadiki kuwa umo katika Ekaristi takatifu. Ninakupenda kuliko vitu vyote na nina hamu ya kupokea moyoni mwangu. Kwa kuwa siwezi kupokea sasa katika Ekaristi takatifu, njoo angalau kiroho ndani ya moyo wangu. Nakukumbatia kama vile umekuwamo ndani yangu. Niungane nawe mzima. Usiruhusu nitenganishwe nawe milele na milele. Watumwa, kwa maana mtu hajui atendalo bwana wake. Maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa baba yangu nimewaarifu. Tuombe. Bwana, tumepokea leo amana ya uzima wa milele. Tunapomkumbuka mtakatifu Barnaba mtume, tunakuomba kwa unyenyekevu utujalie kuliona wazi wazi siku moja hili fumbo tulilo adhimisha sasa kwa ishara. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Nataka kuchukua fursa hii kupeana asante zangu za dhati, hasa kwa TV hii ya Caption. Hii ni wiki ya pili sasa kunipa fursa kuja kwa ibada takatifu ya misa, na pia kwa missionari wote wa Franciscan Captions, asanteni sana. Na vile vile ningetaka tukuwasihi na kuombeni tuzidi kuombeana wakati huu mgumu wa janga hili la COVID-19, wakati huu wa mafuriko na mashida zingine, tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu na tukumbuke ya kuwa yeye ndiye kiongozi wetu, yeye ndiye atakaye tuongoza katika maisha yetu. Huwa na mwenzi sana rais wa zamani wa muungano wa Tanzania, Julius Nyerere, na naomba siku moja labda awe mtakatifu. Abaya alisema, nimechoka kuangaliwa na kutazamwa kwa runinga na kuandikwa kwa magazeti.
kwa sababu ningetaka jina langu liandikwe katika kitabu cha ufalme wa Mungu. Vile vile kama huyu ambaye tumesherekea Barnaba, aliacha yote kwa sababu ya Mungu na akatunukiwa hiyo zawadi ya ufalme wake. Ni mie wenu Padre Peter Ken Njonge, nafanya kazi katika parokia mtakatifu Andrea Mtume kule Rironi, dekania ya Limuru, jimbo kuu la Nairobi. Na watakieni wote siku njema na poleni tena, mtuie radhi kwa kuchelewa kidogo, na vile vile na waulizeni tuzidi kuombeana na kushirikiana pamoja. Uguze mwenzako, uwe Barnaba leo kwa mwenzako, umfariji mwenzako, umsaidie, na vile vile Mungu atakuzawadi sana. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani. Tumshukuru Mungu. Uwe na siku njema. Nawe pia. Nimevipiga vita, nimeka vita, vile vyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita, vile vyo vizuri. Mwendo, mwendo, nimeumaliza. Imani nimelinda, mwendo nimeumaliza, imani nimelinda, mwendo nimeumaliza, imani nimelinda, mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Mpendwa mtazamaji wa Capuchin TV, tumsifu Yesu Kristo. Capuchin TV ni huduma ya Kikatoliki ya uinjilishaji. Tumekuwa tukifanya kazi hii ya Mungu kwa zaidi ya miaka miwili sasa, kwa misaada na michango ya watazamaji kama wewe na wengine. Tunaendelea kukushukuru wewe mtazamaji kwa kututazama na kutuenzi. Tunakuahidi tutaendelea kukuandalia vipindi zaidi vinavyoambatana na mahitaji ya nyakati hizi zetu. Tunakusihi uendelee kuiombea kazi hii, na zaidi ya yote tunakusihi utusaidie kwa mchango wako wa aina yoyote ili kazi hii ya injili isonge mbele. Tafadhali tuma mchango wako kwa nambari iliyoko kwenye runinga yako. Pay bill number 510678, accounts name Caps TV. Mungu aendelee kuwa mkarimu kwako. Akubariki wewe na kazi yako. Akubariki wewe na wapenzi wako, na abariki familia yako. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Asante, na Mungu akubariki. Endelea kutazama Capuchin TV.